Huku operesheni ya kulainisha sekta ya bodaboda nchini ikiendelea, kuna wale ambao hawana hofu yoyote kuhusu operesheni hiyo kwa vile walivyojipanga. Rakel Mwigai alipata fursa ya kutangamana na baadhi yao katika eneo la Thika huko Kiambu, ambapo waendeshaji bodaboda wamekuwa wakitumia mfumo maalum kwa miaka mitatu sasa. Mfumo huo umewasaidia kuwatambua waendeshaji bodaboda halali na kwa jumla ya kupunguza visa vya uhalifu. Kwa mwaka mmoja sasa, Sylvester Mwangi amekuwa mwendeshaji bodaboda hapa katika mji wa Thika, kaunti ya Kiambu. Good driving. Nilianda for, what to say, almost a month. Juhu nilikuwa najua ku ride bike, lakini sasa sikuwa na hiyo license. Nilianda driving kwanza ya A2. Hiyo ni ya light motorcycle. Baada ya kupata leseni yake, alichagua mji wa Thika kama eneo la kufanya kazi yake. Nilikuwa na bebe anga mahali pengine. Sasa venye nilimove hapa, ilibidi nifuate rules za hapa. That is ni lazima ningepatiwa sasa hii code. Na juu sasa hakukuwa na yenye ilikuwa ready, nilifanya current kwa mtu, the number sasa. Kwa vile nambari yake kwenye pikipiki yake ni ya kuazimwa, kodi hiyo itaonyesha jina husika la mwenye nambari ya usajili na kando yake maandishi co-rider, kumaanisha kuwa alipewa idhini ya sajili hiyo kama mwendeshaji pikipiki wa nambari ya usajili KMFS 608X. Hilo likimtambulisha haswa kwa wenzake walionao kwenye kituo. Lazima tukue na uretwe kwetu kama association na chairman ambaye amekurecruit kwa grupu yake. Wanaleta passport yako, ya passport photo, analeta photocopy of your ID na analeta details zako, which is contact ID na eke registration plate, registration number ya plate ya motorcycle yako. Hiyo number plate tunaiscan kwa zile ambazo zimescaniwa na department ya polisi, raia ambao wamestaki kule, tuangalie kama iko kwa orodha ya zile ambazo zimekuwa kwa makosa. John Mugende anasema kuwa ni mfumo walioanzisha mwaka 2019 baada ya waendeshaji bodaboda kuhisi ni kama wananyanyaswa punde tu visa vya uhalifu vinaripotiwa. Tukatoa kala tano ambazo ni identification tofauti kwa kila ward. Unapata kama ni hapa township tulieka kala blue na code zikapangwa kutoka mwanzo hadi mwisho. Tukaenda kwa hospital ward ambao ni next na Thika township, wakapewa kala green ili kuhakikisha kila mtu akitoka kama ni ward fulani akuje hii ward yetu tunamwe identify kama ni mwanabiashara wa bodaboda harisi. Ni jukumu ambalo wamejitwika wote katika sekta hiyo, umoja wao ukiwasaidia sana katika kutatua masuala mengi. Pale sisi tunabeba na line. Kwa hivyo hata sasa customer akienda pale, ukienda wakosana na mtu arudi pale, kumtrace na kuwa ni rahisi mwenye amekubeba. Kwa sababu kitu ya kwanza ukikuja pale useme nilibeba saa fulani, na tutaanza kuangalia kwa list yetu na tujue huyu mwenye alikuwa anabeba hiyo masaa ni nani. Kwa wateja wanaowategemea. Kwa hivyo huyu mimi nasikia niko safe nikipanda hii bodaboda. In case nipande na kitu yangu ibaki nayo, ama in case tupoteane, naweza trace kupitia hii. Kwa hivyo there is some security. Ni mpangilio ambao unasema unatumika katika maeneo ya Githurai, Zimmerman, Juja na maeneo mengine hasa katika kaunti ya Kiambu. Huku changamoto kuu ikiwa ni mafunzo ya vijana wanaotamani kujiunga nao. Ni taswira ambayo inashuhudia wakuu katika muungano huo kujitolea kuwalipia mafunzo wale wachache angalau wajikimu kimaisha pia.